serikali na kwa serikali. Yani ndio kwa kisimombo inaitwa G2G, government to government. Lakini thibitisho hiko hapa ya kwamba sio mpango ya serikali kwa serikali. Serikali ya Kenya hajaweka mkataba na serikali ya Saudi Arabia au ya Emirates. Hii ni kati ya wizara ya kawi, yani ya wa Kenya na makampuni, moja ya Emirates na ingine ya kule Saudia, mwene hitwa Aramco. Alafu sasa wao hapa hapa makampuni mengine matatu wamepewa kandarasi. Hakuna mtu anajua vile hizo kandarasi lipewa. Manake zamani kulikuwa na kitu mbaya inaitwa open tender system. Mimi kama waziri wa nilikuwa waziri wa kawi kati ingine, na chini yangu tulikuwa tunafanya makampuni yote ya kuuza mafuta walikuwa wanakubaliwa kushiriki kwenye tenda. Kufanya tenda, alafu unachukua yule ambaye kuna bei ya chini zaidi. Sasa hiyo kampuni ndio inapewa ruhusa ya kwenda kuleta mafuta na kuwauzia wale makampuni zingine hapa. Ikifika tena baada ya miezi mitatu, hiyo tenda nyingine inafanyika namna hiyo. Lakini sasa hiyo sasa imetolewa. Sasa serikali ndio inanunua kutoka katika hizi makampuni mawili ya Saudia na ya Emirates, alafu inakuja kuuzia watu hapa. Lakini hata hakuna ubaya na hiyo. Kinafanyika ni ya kwamba katikati hapo wameweka vikwazo zingine, alafu ujanja zingine hapo ambayo wanazidisha naye bei. Kwa hivyo bei inakuwa juu zaidi kuliko kama ingekuwa inakuja under ile OTS system. Na hiyo bei yote inapitishwa kwa mwananchi. Mwananchi huku chini inabeba hiyo mzigo. Kwa sababu ya yote pale ambayo yao jamaa wanakula hapo katikati, hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukumwa kwa wananchi hapa. Na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake. Hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumeambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani. Na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Kwa sababu gani umeweka hao pale? Wananchi wanaumia hapa chini. Ah, na swali Mheshimiwa Raila Odinga. Jina langu ni Sydney Chazima kutoka NTV. Swali la kwanza ni kuhusu tunamuita Njeri wa mafuta. Sijui kama umesikia hilo swala kuhusu uagizaji wa mafuta kule Mombasa. Kuna meli ambayo imeshikwa ilikuwa na mafuta kuleta nchini. Je, mama huyu ni mmoja wapo ya wale watu ambao wanaongelea? Alafu swali la pili, tulimsikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema hivi majuzi kwamba ikiwa mazungumzo ya uwiano kati ya Azimio na Kenya Kwanza hayataendelea mbele, basi mnaweza rejea katika maandamano. Je, hilo ni wazo sawia na lako? Kwanza hiyo swali ya pili, kwanza hawajamaliza. Hatutaki kuanza kutoa masharti sasa. Wakifika wakati ambao itakuwa wametofautiana kabisa, kuna mafikiano, sisi wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa wakati hii sitaki kutoa hata vitisho ingine. Itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho, manake hatutaki watu wawe na mafikiano. So bado tunawapatia fursa ya kuongea. Pili, hiyo mama mafuta, mamona na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao anawakilisha ndio tunataka kujua, maanake mingi ni kama sarakasi.
Asanteni sana. Tutatumieni nakala ya dozi ya hii kwa uchambuzi kamili. Asanteni sana.